السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كزي وشميوة نكوري دنگار ما ينرين فو شان دبري دي كومار انفو دي زيب ارتفي دي كومار رواشو لهرمون جيوة هانسنزي ونولم جيوة بيدي كاوري كاوجا بعد راروهان رودي انغرجشي مالي سيجو كوفي ربان وكاتو انغرجو رجي كبيسة هرما ام جيوة زي واشيزاني ولم علاني كاوما فال بنابالنجا جو كوجير شابا ساينو ديجا لتنبالي تانراشي ابان انغرجوشي لياز فكرة كاوما جو كالتكليزي وابانا باسا waliho wangu wansipi ya wasa waja amdhani ye mafodoha ya wazi wangu wa mji wa nsinzi ngoban wansipi ya haini mduika o ika muhimu ya kea kote mgani huna asangivami nasholo prefe tso ivano ya mwishimua nasholo meru tso ivano nana njumer tso ingivano waja u tontohangu ngoban ana isuf waja u waide balo zika o halaya haruma ya nsi ya Zanzibar aurijilia السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. بارك شكر يوم يسمى قدام توما. نو شكرية نعم أبو قدام يسمى قدام يا وشكر لهون. أو كاي كونسيلا Embassadi hasahari wa suliba nwa suharu harmu mji wansinzi. Mji wansinzi kawa wa mji tarehe. Uharu mensi ya mwa kuu. Wa mji tarehe nusoni mengasija. Abengera ngumbu hamando ihari wa suliba nwa. Gari shukuri yao mnyesi mguna mtume. Haukaga sinazinji jozu ndanae. Nanga sinazinji ya jozu urundanasi. Haukaga mandeheli mekodori zambao. Mji wa hasinzi mji wa tarehe kuu mji wako julo harmenga sija mji wako julo harmema siwa mji wekao woe ngo jo hambishia za tarehe za henga sija abenge mbu hamando yeka hajabanu hama hamjihara hama hasinzi ya jari dhuru watu kasira za kumwambia abenge abanga shukuri yao na kwa marahaba na ushukuri yao ndo wakao ndo wakamilimbo emwanada mwenye rasuli bana marhaba menji ekanga boza kwenjeza narjo kwenjeza shabanu kasujwe zora mbao shanga bomdu wekao ngebanu kujo ndo kwa mwambie zora mbao abenga wekanga sira kwenjeza ngato kwenjeza sana najwe zora hamba. Wassalamu alaikum. Ano, eu vou sair do. Olha o que eu tenho.
كلمة نيكو ترجمة ياكي ببيرو أرجو هم بلوها ياكي ياكي تنزاني بندي شلام باسا دور رونغو لوا بريرا سليما nimekuja Komoro mwaka mmoja na nusu uliopita. Na ni balozi wa Tanzania nchini Komoro. Asalamu alaykum kwezi. Hili jina ni Parwa Pereira Anisilimu. Mimi na mahawana rangu na cha huko Komoro. Ni ambassador wa Jamhuri ya Tanzania. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi na kunipa nafasi mimi kuja Komoro kwenye ndugu zangu. Ndanyungu shukurio Mwenyezi Mungu au yamwika efuso hii ya jaru mwa shisa shumisha Komoro shisweka unisho na shisiwa au nti mwananya wa henzi ya Tanzania. Mimi nimezaliwa Zanzibar ambapo pengine wengi mmesha fika, lakini ni Mtanzania kama wenzangu. Mimi kizalo arma kiswa cha Zanzibar, cha mimi ni Mtanzania. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutupa nafasi mimi kufika hapa. Amshukuru amara ya saa Mwenyezi Mungu ikawa ndi ya kusujiaji wa sili leo arma njini. Safari hii ilianza zamani kwa sababu mea zaidi ya mwaka mmoja uliopita alikuja usini kwangu kutaka nije hapa. Ngushukuru haukana Monsieur Lomer ranzi wangi sama hadisi baina ambassadeur kuhusu mji wa Yarma mji wangi sama hadisi nga sina takriban mwaka kami Mwenyezi Mungu akusudia leo kwa safari huu shinde ufanishi. Pamoja na kusisitiza kwa mea, pamoja na nia yangu nzuri ya kuja, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hajatoa ruhusa hii. Mheshimiwa balozi aje afanye msafara huu, nini ya mheshimiwa balozi akania ujaru wa mjini shaka cha mkilisha wakati huu shaleo hino da Mwenyezi Mungu alikaze hasi. Kwa hiyo hatimaye Mungu katoa kibali leo nimekuja. Nimeuona mji alhamdulillah na nakutana na wenye mji hapa. Mwenyezi Mungu amkusudia leo hii ya jarma mji na Mungu jiwa waya unana ni wazi wa mji. Kitu kikubwa ambacho kilinileta sio tu mji huu lakini pia Komoro ni kujenga mdungano wa nchi zetu na wananchi. Ndongo muhimu halisi ya mbea huu Komoro ndo kana ya jadidishe ya ushirikiano baina ya hewa na sawa Komoro na Tanzania. Sisi ni watu wa moja. Mandeheli mjijua wao wanati wa Komoro na Tanzania wanduwa jisima. Lazima kama alivyosema hata Mwenyezi Mungu hata simu biabdillahi jamii wa la tafaraku. Hatuna sababu ya kuwa tusiishi pamoja, tusishirikiane na tusisaidiane panapoweza. Amandi na Mwenyezi Mungu azanda rumu aya ya Qur'an ya ivumbwa ba. Kabati namna ikao kamna ushinda mke bazima na mdungane kao bazima hizi ngumu za kushirikiana na bazima. Toka nimekuja Komoro sijapata ugeni kabisa. Niliona niko nyumbani. Na leo niko hapa na jisikia nyumbani. Rantia jamu Komoro kajaparo jisika ya mjeni. Shangu jisika mandu hao. Mwende mbuda hao mandu hao. Na washukuru kwa mapokezi. Lakini nisisitize utulivu, kusikilizana na umoja. Mbushemeni marahaba kwa umilahi kiwa anyu, umilahi kiwa anyu, na utuli vikao ya ukarisa rumi. Kwa hiyo na washukuru kwa mapokezi ya kubwa, na kwa sababu mmenipokea, itaniona mara kwa mara. Mshukuru wa mara ya saa tena, namna mwa umilahi, Mungu wa minukana yusi, andanisha mbubuja mara hama. Mshukuru wa mara ya saa tena, namna mwa umilahi, Mungu wa minukana yusi, andanisha mbubuja mara hama.
كويزي قبل وفي فتيها أرجو كايا لو برنامج مخصوص من أجهو إن برنامج لو مجنين هوده إن برنامج لو مجيبوهان سينتي ناني برنامج لو ماهو جمو مجوه وإنجابو نكادر مشيزين لو كايا يامباسادور مشيمي وامباسادور واي وايا كابل باتيما نموانا هانيو وسي وكاتيا كابلونغانا نديريغاسو يا غوفرنور wakaenda Dar es Salaam ningenga droka usino katenda iho abuliza project bandu za project abungia bo kwa timu ya jehunu ya jehunu ningenga droka rada bar pe fatiha bangu dafanye visit re l'hôpital re la mairie re plage ni abungu lido haraka bano kuma bo ningenga bo kwa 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 حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعد فتح وطولة مشيا إن من كاود زامبو أما هون نجرجون باي بالوزي كاود يا لهر ما ينسي يه أو ببرو حالوها يا كي تنزاني نجرجون باو كايا وارواسو اللي هاو سلام سالمينا مشيا ما كلمة مترجم يا يامبا إما نمشي كاود يا كوفاسيري حالوها شنغزيجا ياليو حاضر إذن جي هاي نيزو كاود زامبيشيها مزيلي واندوندو كازيتي بيدي ريزامبي ama msafara unu kanti haruma miji miraru mijikao haruma miji minane ya hembanku ikanti hanema na fursa njema ikao santi pianga rjuao itauza au hatauza mtaraja muhahe ike abirli haruma miji miraru habirli haruma mji wa ndude hamara mando na mji wa hansinzi na na mji wa shezani kapital ya hembanku waje ubanda huyabo ndarjo utaha ya neema ikao ifanishiha ikao ngamonawe balozi kajatoshi haholi honde salamu ya ira nani zo ya zamba shambuka omhono wahahe wa uhalalifu ujuma wanrika ongwa uharuma omji wa hansinzi holi honde fursa waifanya ikao wa mlahiki ya usalama salimina ekarudongali ya zenyuaji hini tukufuzilio haruma omji wa hansinzi abasar zamba o iadana milange yovanu ngejoro ngoa mafundi watu ngovanu ngwa juzo nesa nana wanradu hazimaha ngovanu ama mazababi tawanu haruma zempade na mpade wakanti iliwa lahiki haruma balozi ikaudo ya la haruma inti ya ubeberu notu la ya Faransa ni shatu inti ya Tanzani amonao nganjao magarini abahainu wajuenda waone mbavi etarehi ilio haruma omji mtukufu hansinzi wajao wajuenda wangali yemina mahalanika o omji wa hansinzi utengwa hamara ya bili yemina ihondo mahala omji wa hansinzi wakanti hamara yito amrejeinro yito shabili sha omji wa hansinzi haruma etarehi wenge magari nga juu la wahenda ama opandua hatu nga juu wali ndawa jivanu jiri wabalie tena huya haruma omji wa shezani cha yeba woyafanya visit inu wa baba wa hansinzi au mazababi madima utikubali uroha e mazababi au baba wa mji wa hansinzi kwa jina mwa oje holi ho ndizajiri meso dimash wamru atarehi nohu rambu ngarjuhenda wamru atarehi sha ruwasi la mji wa hansinzi leo etarehi nga mbao kaya ekawa ndu ajiliwa ni mru hamando yoke tibure lazima ezitwa zaho wafu wa baba hatuika wadziwa hominani abasa na matende yengo jwamba jeho liho de domlahiko wa mheshimiwa omlahiko wa mheshimiwa mungo chao hamsafara naam wafanishiha haruma ya gouvernora ya ngazija naam hamsafara wopangiha gouvernere ni maneri shirini na wanani wa ngazija kwa ima imameri wa kashirini na mfukare shahunu mbanku ya henda ni sekretari generali wa hekomini ya mbanku bwana Hussein Abdullahi Musa na kodi ya henda anafuende asibabu msafara wa hazi hanogoza usu mikataba wa he Tanzania ni Komori haruma rongoro za mendeleo ya hezi enzi za mikowani abunge leo lukaya leo ambasadori hakaya haruma msafara huu hakaya haruma ale mjidio hilo abanu abahangu wafanya wa isuizi ya hema hadisi yafanyiwa haruma umkabala wa Mtwara ndimana ambasadori ya wafanyi abahangu arsi hao hiyo ndira wanezo zanti pia maraba menji Majili bombavyo. Bombavyo.
hamadi hili maona za jirizonti abahinu wa rienda o koplaji nana hulopitali no haruma ze proje kawuzilansi wa haruma omji wa hansinzi zonti pia randura ziwene mavasa ngeri jirifani eza satena eka mga venti lubaki rendera wenezi jirio aweza fanyishiha haruma omji wa hansinzi Madi Monao, in de l'hôpital, Omji Nansinzi, centre de santé, et Ansinzi, Wajao, gardien de l'armée hôtel de vie, et commune, Yambanko. Madi Limarang. Andi kawo dum dum gawo yeno refu on dum dum gawo chambre de comore rtv comore info des îles riwasuli haruma ye commune yamba ko on kobele wa hansinzi ngari juwao kaya inu communica o haruma muda mshashi bani au rabe da numa ha do commune ni ikawo itsangwa kirasmi ifanywa inauguration ifanyishi hamziwono au kaya ngarjamba sitifar wata hakaya haruma ombula kirasmi wa he et autour de vie. Ce bâtiment a été inauguré le 23 août 2022 par son excellence Moudine Siti Farwata, gouverneur de l'île de Ngazidja, Fakhreddin Mahamoudou, ministre de l'Intérieur et de la décentralisation. Merci. Amen. Gavan. Ah, bah, c'est bon. Ah, non. Ah, non, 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 non,
Baada ya mheshimiwa ikao hende na uzuru kabisa ya hotel de vie abaha duka yangu janjia harmali hospitalini ya wenyembavi na mnikao de hospitalini ilio ama doanzari mweneseni ya ukaya ngasi harmali ya centre de santé en Sinzi. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Thank you.